Mheshimiwa Rais, na maombi mengi kabla ya kuzungumza. Ombi la kwanza, naomba nisi kuorodhesheni katika utajo fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, kwa sababu sasa hivi kila kitu nasahau. Nisingependa baada yako Mheshimiwa Rais, na naona sita sita, nataka niseme mahita. Nasahau. Kwa hivyo ningependa kumwaddress kila mtu kwa jina lake. Lakini nashindwa, nasahau. Naomba radhi kwa hilo kwanza. Pili, sasa kwa umri wangu karibu nitatafuta mwalimu wa kunifundisha Kiswahili. Nasahau maneno ya Kiswahili. Baada kusema hayo, nataka nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa na imani nami. Mara moja nilipata nafasi ya kuzungumza nawe, na katika niliyozungumza nilisema ningependa sasa niache ngazi ya wa mdhamini wa scout, nifanye mambo mengineyo madogo madogo, hayo maya makubwa. Umenikatalia. Umeniambia bado tunayo unayo mengi au unayo baadhi ya mambo ambayo bado taifa linahitaji kwako, ambayo utatusaidia. Kwa hivyo ndio maana vijana leo nipo, vinginevyo ningalishaondoka. Nyingine, Mheshimiwa Rais, mimi ni nasikia maneno ya Kiswahili, ni great admirer wako. Kiswahili ungesema mimi nakuhusudu sana. Sasa kuhusudu kuna maana mbili. Maana moja admire. Maana ya pili ina ila. Kuhusudu ni mtu ambaye ni mbaya wako, anahusudu mambo yako, ataka ya kutoke hayo usiwe nayo, wazirike uwe ovyo tu hivi, ndio pata yeye anapata nafuu, ndio namba fulani hasidi. Hawa mfano hawa wanaochukua mali zetu wakazipoteza, wakaziuza nje, wakafanyaje, hawa ni mahasidi wa nchi. Mimi si hasidi wa hao, lakini mtu anayefanya mambo mazuri na mwedmaya na mhusudu. Na katika wanaokuhusudu kwa maana hiyo, ni mimi mmoja wapo. Na kuhusudu kwa mwedmaya, na kuhusudu kwa sababu unafanya mambo mazuri mazuri, si kwa nafsi yako wale watoto wako wale familia yako, mazuri kwa wananchi wa Tanzania. Unaitakia Tanzania maendeleo, unaitakia Watanzania uzuri, unaitakia Tanzania kila jambo zuri, unaipendea Tanzania iwe nayo. Hivyo
mimi nakuhusudu kwa hilo. Ningependa na mie niwe kama wewe. Baada kusema hayo, nije katika hili dhamana ulio ningangania ulionganiza nayo kwa kuniona ninafaa. Na sina la zaidi ya kusema hapo isipokuwa nataka nitilie mkazo yale aliyosema waziri wa elimu. Na mimi mawazo yangu ni kama yale. Yeye kayatamka, mimi nataka uyafikiri tu, uyakubali kwamba na mimi namhusudu naye vile vile. Wakasema vizuri yale ambayo na mimi natamani ningeyasema ingekusi uzee wangu. Vijana wa skauti, skauti ni kundi kubwa, ni movement kubwa ya zamani, ya maana. Imeanza zamani, imeanza katika nchi kubwa kubwa. Na kusema kubwa kubwa si maana yetu sisi wadogo, si wadogo. Na Tanzania ni kubwa hivyo hivyo. Kwa hivyo kuwa na movement hii katika nchi yetu kwa nia na shabaha ile ile aliyozungumza mheshimiwa waziri wa elimu, na mimi vile vile naona tunastahili kuwa hivyo. Na nataka niungane naye katika yote aliyosema yeye, kwa sababu ni mambo mazuri. Mheshimiwa Rais, nilisema mimi ni mojawapo wa watu mnayekuhusudu sana, na kuhusudu kwa sababu ya uzuri wako. Uzuri wenyewe ni uzuri ambao una maslahi, una wema, una mafanikio kwa nchi nzima. Na niseme moja, hiyo si siri, nadhani ni dhahiri. Kuna watu wanasema wanadhani niko karibu na wewe sana, kiasi kwamba matakwa yao, mashida zao wanaambia mie ili mimi nikusogelee. Nikwambie kuna hili fulani mfanye hili na jambo hili namna hiyo. Hayo si kweli. Natamani ingekuwa kweli. Mheshimiwa Rais, sitaki kuchekesha ni audience wala sitaki kusema maneno mengi hapa, ila nataka usadiki kwamba mambo unayoyafanyia nchi hii yananigusa moyo wangu sana. No, hichi ndio kiigizo, ndio igizo la uraisi. Raisi afanye hivyo unavyofanya wewe. Wewe unamudu kufanya, wengine wanatamani kufanya. Na kutamani na kumudu vitu viwili mbalimbali. Uendelee. Na kuomba uendelee. Na hao wanaodhani mimi nikikuona wewe nitakunongoneza hili liwe, hili lisiwe, hili wacha niseme hapa. Si kweli hayo. Hayo si kweli. Kanivyosema natamani ingekuwa kweli. Ningesema mengi. Ndugu Rais, umenitaka niendelee na shughuli hizi za kuishauri na kuwashauri
viongozi wa scout kwa mambo mema. Shuhudilieni kwa ninakushaurini mambo mema. Mfanye kwa mujibu wa kawaida zenu na maneno gani ya sahau. Kwa mujibu wa rule zenu zinavyosema. Rule mnazitaje? Kanuni. Kwa mujibu wa kanuni. Shikilieni kanuni zenu zende kama zisende upande. Zikenda upande mtantia aibu. Na mimi mtu nitakuwa namtia aibu rais. Amemwamini mtu ambaye kumbe ovyo. Leo na miaka karibu 94. Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende nende huko na kwenda na aibu nyuma yangu. Nani? Kuna useme mmoja mtu mmoja shujaa aliandika ubavuni kwa nyumba ya mtu kule Unguja. Kama maandishi makubwa. Aliandika kwa lugha ya Kiarabu. Ubavu mzima wa nini wa nyumba kaandika maneno hayo. Kwamba maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakosimuliwa. Hilo ndilo niloliomba. Ni hadithi nzuri kwa wale ambao watasimuliwa habari yangu. Nataka na scout nayo iwe ni movement nzuri kwa wale watakosimuliwa habari yenu. Vinginevyo mtatutia aibu. Ndugu rais, niseme mengi. Baada ya kusema haya, nakushukuruni kwa kunisikilizani. Asanteni sana.